Transport, we are calling upon the transport industry to just do things right. You don't need to be policed. We need to be a country where we do things right. Where the government says do this, you just do it. You don't need to be policed. Seti munavaa mask, seti munajazana, kusabu hapa kuna roadblock. We ask you to do things right. We'll be very strict on the transport system, especially matatus, because they are not obeying what we agreed with them that they should be able to do. In terms of lockdowns of the county, we've identified the various routes between us with Makueni, with Nairobi, with Kajiado, with Kitui, with the county of Embu. We have adjusted a few. I know there's been a big talk about the border in Kithioko. We've adjusted that in that road to ensure that our people are covered. We've added more routes. We've also identified the fact that panya routes are there, and we call upon our boda boda zetu. Kama unaendesha baiskeli ama unaendesha pikipiki ya boda boda, usitumike kama mtu wa kutumiwa kupitia panya routes kuvunja sheria. Ukifanya hivyo, hiyo motosiko yako tutaichukua. Itakuwa ngumu kuipata. Tutaichukua kwa sababu hata hiyo motosiko imevunja sheria. Na wewe pia utawekwa ndani. Kwa hivyo usitumiwe. Wewe fanya biashara yako hapa Machakos. Enda Nairobi, enda kwingine. It's open. Lakini usianze hiyo panya routes, unabeba watu usiku, unavukisha hapa, tuachane nayo. Na pia tujue ya kwamba curfew ni ya saa mbili. We